Mbeya hamjawahi kudisappoint. Mara zote tunavyokuja Mbeya, tulikuwa tunafanya shughuli za wanachama, tunakuja kwenye mechi, mmekuwa karibu sana na timu yenu. Sana. Na safari hii tena tumekuja kwenye mchezo wa kwanza wa ugenini dhidi ya Mbeya City, wamepanda daraja. Of course wana mwalimu mzuri, Malali 50, wana timu ambayo ina mchanganyiko wa wachezaji vijana wenye uzoefu. Kwa mechi itakwenda kuwa mechi nzuri na itakuwa mechi ngumu kwa pande zote mbili. Kwa hiyo sisi faida yetu ikawe kwa mashabiki wetu. Juzi mjumbe wa kamati tendaji Young Africans Alex Ngaya alizungumza kauli ambayo inabidi tutembee nayo. Kwa nyakati ambazo tuko nazo, kila mmoja anatakiwa afanye jukumu lake. Sisi hatuwezi kuwa mashabiki wa Yanga wa kuchambua mpira kwenye Instagram. Lazima tuwe mashabiki wa Yanga wa kuisupport timu kiwanjani. Haiwezekani timu inacheza mechi ina mashabiki wachache alafu mashabiki wanaokuja kutoa maoni wanakuwa wengi. Lazima tuigeuze hiyo. Kwanza tufanye jukumu letu isupport timu kwenda uwanjani, alafu maoni yaanzie baada ya sisi kufanya jukumu letu. Na jukumu la siku ya kesho ni kuja kwa wingi Sokoine. Sauti zenu, wingi wenu, morali yenu itakwenda kuwasaidia wachezaji wetu waweze kuamka na waweze kupambana, tuweze kupata pointi 3 siku ya kesho inshallah. Kama kuna maswali haraka tumalize hili jambo. Ali, umezungumza kuhusiana na comment wanazotoa mashabiki kwa aina ya mchezo ambao unachezwa. Pengine hii unaweza ukaweka sawa pia. Ipi inatakiwa kuwa focus ya mashabiki na ipi ni focus ya timu kwa hivi sasa? Ili mashabiki wasije kuwa na focus tofauti na kile timu inachokipitia alafu kutokea mgongano. Nafikiri hata kocha amezungumza vizuri kabisa kwamba sisi hatuzuii watu kutoa maoni. Na ni jambo zuri watu kutoa maoni. Hii ni taasisi ya mchezo wa mpira miguu na football asili yake ni opinion. Mkishaona mpo kwenye football mnakwenda kila siku hamna maoni, hiyo haiwezi kuwa football. Tutakuwa mchezo tofauti. Football ni mchezo wa opinion. Kwa hiyo si jambo baya watu kutoa maoni. Lakini angalia positive kwenye hayo maoni. Watu wote wanaotoa maoni juu ya Young African Sports Club wanafanya comparison ya Yanga na Yanga. Hakuna comparison ya Yanga na timu nyingine hapa Tanzania. Ni comparison ya Yanga dhidi ya Yanga. Kwamba Yanga inatakiwa icheze kama Yanga hii. Yanga inatakiwa ifanye kama Yanga hii. Hakuna comparison, na hiyo ingekuwa worse kwamba Yanga inatakiwa icheze kama Mbeya City. Yanga inatakiwa icheze kama Mtibwa. Ingefika level hiyo maana kuna mtu yuko juu ya ubora wetu. Lakini kinachozungumzwa hapa ni Yanga against Yanga, which is very good kwetu sisi. Inaonyesha ni kwa kiasi gani tuna daraja ambao tuko nalo. Lakini kwenye hayo maoni wako watu ambao na wao sasa wanapenyea humo na wao wanapitisha sumu zao humo kutaka tu kutengeneza mvurugano. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu, Young African Sports Club isingekuwa na viongozi makini, kocha Nasreddine Nabi asingeondoka Tanzania akawa mfalme. Akishafukuzwa mapema tu. Yanga isingekuwa na viongozi wanaofanya proper analysis ya timu, pengine tungeshamfukuza Said Ramovic baada ya mechi 3 tu. Tungeshamtimua. Kafungwa pale na Hilal Mdumani, kaenda kafungwa sijui na wale nani wale Msialja. Tumecheza hatukupata matokeo mazuri, lakini tulikuwa tunafanya proper analysis ya timu, baadaye tukatolewa kwenye makundi kwa faida ya goal difference, sio kwa point. Japokuwa tulianza vibaya, lakini tuna viongozi ambao wanafanya analysis. Romain Folz bado ni kocha sahihi kwa Young Africans. Na ni kocha ambaye ataifikisha hii club kwenye nchi ya ahadi. Ni swala la muda, na ndio maana kama viongozi tumekuwa tuko makini kwenye analysis zetu kuhakikisha timu inazidi kuimprove kwenda mbali zaidi. Maoni haya ya watu wanaotoa watu ambao wanatoa vitu ambavyo havina maana, hawa ndio ambao tutashughulika nao. Kwa mfano kuna mchambuzi jana amesema Yanga hakuna kocha, timu inabebwa na wachezaji. Hasa anataka baba yake ndo atubebe sisi. Yaani kwamba tuache wachezaji wetu ambao tunawalipa hela nyingi, tumchukue baba yako aje atubebe. Basi kama mtu inamuuma Pacome kuibeba Yanga, alete naye mgongo wake. Ainame Yanga tupande atubebe kama rais namna hiyo. Sisi tunalipa wachezaji hela nyingi. Tunalipa wachezaji facilities mbalimbali waweze kudeliver kwenye pitch. Sasa mtu anakuambia hii Yanga ipo kina Pacome tu hawa na hawajakutana na timu ngumu hao. Wakutana na timu ngumu lazima wafungwe. Nani kakwambia football unafungwa na timu ngumu? Nani? Yanga tumecheza finali CAF Confederation. Tumefungwa na EF. Tulifunga timu ngumu tukafungwa na EF. That's football. Mtu ajifanya kama anapiga ramli hivi. Ambaye ngoja tu. Ngoja nani sasa? Yeye timu yake ishapigwa pale.
Na kama Yanga nafunga timu dhaifu, tuna timu dhaifu nyingi tumezishona toka msimu umeanza. Watu hawazungumzi yani. Timu lao linacheza pale roho mkononi, hamna anayechambua. Yaani Yanga mechi ikicheza ikiisha, kocha hafai. Timu yao ikicheza mechi ikiisha, bleach zimewapendeza wachezaji wetu. Hawazungumzii performance. Sisi tunawatazama na sababu sisi tunajua ukiwekeza nguvu nyingi sana kudina hawa watu tunapoteza focus yao kwenye timu. As long as tumecheza mechi zetu sasa hivi, tumeconcede goli moja, tumefunga goli zaidi ya 12, we are happy na progress ya timu na tunaelekea huko. Na ndio maana tumetulia. Mechi ya kesho tunakwenda kwa nguvu, kwa mpango ule ule, tupate matokeo mazuri tena kesho inshallah, timu iendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo hayo maoni ya wana Yanga tunayapokea. Lakini tunaona kwenye hayo maoni kuna changanyika pia na dhamira ovu ya watu ambao hawana hoja, wanajaribu tu na wao kuweka sumu zao kwenye chakula chetu. Kwa hiyo hawa watakuwa na nafasi. Hii taasisi ni imara na niwaombe wana Yanga watambue mafanikio ambayo tumeyapata kwa misimu minne. Haya mafanikio hayatuletea furaha tu peke yake. Yametuletea pia na hasadi kubwa na watu ndio wanatumia mianya kama hii. Timu inafanya vizuri, tunapata matokeo, hatuconcede magoli, tuseme alhamdulillah, tuendelee kuimprove. Basi. Kuna swali lingine? La mwisho, karibu. Hadi kusema ni kwenye maoni ambayo watu wanatoa mengi ambayo kwa negative na nyinyi na tuko. Pengine nyie kama Yanga, mtazama Yanga yenu na msimu uliopita kama watu wanavyokumbea. Na iona mwelekeo wake uko. Yanga hii shekhe, Yanga ya season hii based on facts. Unajua mpira, mtu mmoja amesema mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Lakini mbele ya mstari huo mpira ni mchezo wa namba. Bila facts huwezi kuchambua mpira. Hauwezi uka-analyze football kama hauna facts. Utakuwa unapiga kelele tu. Football need facts, numbers, weka pale takwimu, zungumza watu wakuelewe. Yanga hii to me, toka tumeanza pre-season mpaka sasa hivi, pengine hii inakwenda kuwa Yanga bora kuliko katika miaka minne ambayo tumetengeneza timu yetu. Alizungumza hii kauli rais wa klabu yetu kuhusu usajili, kwamba tumefanya usajili mkubwa na bora zaidi kuliko miaka minne iliyopita, na ninakuhakikishia the program ambayo tuko nayo, process ya timu yetu inavyokwenda, tunakwenda kuizalisha Yanga bora ambayo haijatokea katika misimu ya hivi karibuni. Na Yanga bora itapimwa na nini? Itapimwa na numbers. Itapimwa na performance na results. Tutakwenda mpaka wapi kwenye Champions League? Tutafanya nini kwenye ligi za ndani? Ndio tutakuja kupima hii Yanga bora. Lakini in terms of team, in terms of plan ambayo tuko nazo, hii pengine inakwenda kuwa Yanga bora kuliko ambayo tumewahi kuwa nazo huko nyuma.